Unafanya? Unafanya nini? Si mimi nataka kwenda kwa mama yangu. Hizo ni umeweka hapo? Si ni manguo zangu. Atunaenda wapi? Si kwa mama yangu. Kudu? Si mimi nimechoka kukaa kwa hii nyumba, nataka kwenda kwa mama yangu. Nipe fair. Basi kila mtu aende kwa mamake, hata mimi nataka kwenda kwa mama yangu. Si ni sawa, si uende, haina shida. Na watoto? Si waende kwa mama yao. Ona huyu. Babe. Kwa nini nimekukosea? Ah, mimi nimechoka kukaa kwa hii nyumba. Nimechoka. Nimekufanyia nini? Mimi nataka kwenda. Nataka kwenda kabisa. Nimekufanyia nini lakini? Ah, nimechoka. Nimechoka kabisa. Babe. Ni fair tu ndio unataka? Ni pia fair mimi niende kwa mama yangu. Uko na miguu ama una? Sasa nitafikaje kwa mama yangu? Mwa miguu yako wewe ukiambiwa unataka kwenda huko umejipanga? Ah. Tembeza miguu bro. Toka. Enda. Sasa hata siungenipea hata fair. Sasa nitaendaje? Tumesema kila mtu aende kwa mamake. Mimi naenda aje kwa mamangu. Na watoto wanaenda aje kwa mama yao. Si wewe ndio mama yao watabaki na wewe hapa. Tunawaacha hapa kila mtu aende kwa mamake. Si hapa ndio kwao. Enda. Basi nipea tatibu nikulange njugu kwa barabara. Nikiamka kutoka hapa, nitakuzima. Amka uende. Toka. Sentence.